Fikra ya Machweo. Mwandishi ni Talha Timudi. Jina langu ni Lukman Fafa. Chuki. Hili ni neno dogo sana ambalo naweza kupima uchache wa herufi zake kwa kulitamka, lakini lina matokeo makubwa sana endapo litaachwa liendelee kutafuna hisia za watu. Chuki ni hisia za uchungu na hasira zinazodumu kwa muda mrefu kwa yule mtu ambaye kadhamiria kuitekeleza juu yako. Kama chui ana uwezo wa kuvaa ngozi ya kondoo, basi hata binadamu ana uwezo wa kujibadilisha kwa mwema kwako, huku ile hasira ya uchungu na roho mbaya akificha nafsini mwake. Chuki huzaa vita miongoni mwetu, vita ambayo hadi kumalizika, basi sio panga wala mkuki kuwekwa chini, ila tofauti zetu ambazo tuliziweka moyoni tuzishushe magotini, na tukilipuuza hilo, basi ugomvi, fitna na mivutano hayataondoka miongoni mwetu. Udogo neno hili kamwe sikuzani kama umebeba mambo mengi kiasi hiki. Hivyo ni vyema tutafakari kuhusu chuki ili tupone, kwa maana tunapaswa kuchukia uovu na sio kumchukia mtu. Tiba ya ugonjwa wa chuki ni kuyaweka wazi yale yanayotesa moyo wako. Hii ni sawa na jipu ambalo hutesa mwili wako, nalo ni kulipasua ili upate shifaa. Usoni kucheka sio wema, na sifikiri kamwe kwa vitabu vya dini havijakemea haya. Tusichukiane jamani, kwani chuki siku zote haijawahi kuzaa amani. Adui mpende, kwani ukimchukia ni sawa na kumchukia ndugu yako. Na ndio maana wahenga wakasema, asiye adui sio mtu. Hii ina maana ya kwamba kila binadamu kuna mambo atafanya na waliomzunguka wakayachukia. Yamkini yakawa mazuri au mabaya kama walivyodhani. Uungwana, mwekaji kisasi hajawahi kuitwa mrevu. Tunapaswa kuweka tofauti zetu pembeni. Hata kama yanatuchukiza, basi tujaribu kuyafanya yapendeze. Chuki haijawahi kuzaa watoto wazuri ambao ni amani na upendo. Mguu ukikanyaga kinyesi au katwi. Na hii ndiyo Fikra ya Machweo. Jina langu ni Lukman Fafa. Mwandishi ni Talha Timudi.